Yeah.
ate twagala akakola atya mwebale nnyo okujolwa ero mwana tajja kwogera kati sikiri kyokitegedde Zahara Victoria University yeteke so mkolo guno yes abo oizo kwebu za lwachi mwanyi asili ya yako lasto mucho hizo po kuishida mucho hizo po kuishana teka wakubwe mkono teka wakubwe mkono let's go let's go let's go everybody kuishima is in the building yeah kuishama is in the building everybody kuishama is in the building Let's go!